Sisi hatutaki kuona watu ambao wanataka kuleta ugomvi katika hii serikali. Tunawaomba Your Excellency, sisi kama very young leaders ambao tumeingia hivi karibuni, tushikeni mkono mkiwa na deputy wako. Mtuoneshe njia vile ambavyo tunaweza enda. Hatutaki kuona kukiwa na ugomvi wowote. Tafadhalini, tunawaomba tukiwa hapa na ile maombi ambayo tumeombewa. Wacha ikue hivyo ambavyo tumeombewa ndivyo kutafanyika.